jina la Yesu. Salimia jirani yako, mwambie naomba usiwe mganga wangu. Sema amen. Sema amen. Angalia jirani yako, na ukikana jirani ambaye asungumuzi amekauka kama biscuit, muondokee na ubadilishe hicho kitu kwa jina la Yesu. Sema amen. Unajua kuna watu wengine huwa wamekauka, wana stress. Hata kama hujalipa nyumba, leo utapokea nyumba miaka kwa jina la Yesu. Hata leo sikuweki hapa. Mimi nimeomba usiku na nimeombea hizo viti. Nikaambia Mungu yoyote atakalia, huwa ananipenda ama anipendi. Mungu mpe nyota. Hata kama sio mshirika wangu. Wangapi wanajua Bwana Yesu anaweza? Naomba.